Una do? I talked Dr. Job all day. Give. What is that believe? He wanted to buy my bill. You need to proposal there. My bill. Shall my bill? To funiki kwa blanketi, zito watoto wawili wa kuku. Asi ni kifaranga, wakua kubwa wanza kutaga. Ushajua credit zi utagama ya ngapi kwa siku? Sasa mimi ni kikuwa na craving. Craving ya nini? Wani na ability kwa bees? Izo mayani, ikitango, alafu zilalie, zitapa maya zengini. Zuse maya inani? Have you ever made sense? Unasikiza? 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 Zilalie wa hizo kuku, zilete maya zengini. Unajusu tukua na kuku ngapi? Kala mtu mtitu, unasikia? Iyo ni pro box already. Lavu ni pro box, tunapimye nalo, kwa Scott, lori ya nyanya. Nacheki? Ama mera. Unasikia? Unasikia? Alafu, geta ya ini bees, ini bees. Alafu, Scott, iyo nyanya, iyo lori ya nyanya. Kwa hiyo bees, tunahacha kizo nyanya. Tunauza. Tunauza moja 50. Tukiuza, tunenda South Sudan. Kai, alafu tunanza business ya kubleach wa Sudanese. Alafu tunarudi huko. Energy Radio.